Amen. Today God is speaking unto us in a very special way. And this is the time that Paul was warning Timothy. He was telling Timothy that there are times that are coming that are going to be very terrible. Where people will be lovers of money. People will be boastful. People will be disobedient. People will be using abusive language. People will be unforgiving. Having form of an ungodliness. And also denying the power of God. And this time is like we are living in that time that Paul was talking about. That there will be false teachers of the world. That will make people to go astray. I hope that things are going to be better in the name of Jesus. I don't want to be cut. I don't want to be cut because of many things. I have said that the people are going to be very abusive. Unforgiving. Having form of every ungodliness. And therefore, there were many things that were happening in those days.
And after sharing with Timothy, na baada kushiriki na Timothy about the ungodly people, kuhusu watu wasio, about the false teachers of the world, kuhusu walimu wa ulimwengu, Paul encouraged Timothy once again. Paul anamhimiza hapa Timothy tena. And today I want to encourage the church in the name of Jesus. Nataka kuhimiza kanisa katika jina la Yesu. But even though you are seeing the things that are happening in the world, hata kama mmeona yale mambo yanatendeka ulimwenguni, you have learned the teaching that we have taught you. Tunapaka kuweka chini kado kile
imani. We can see Abraham. Tunazaona Ibrahim. He was a hero of faith. Alikuwa ni mtu wa Noah. Tunaona Nuhu. We see Moses. Tunaona Musa. We see David. Tunaona Daudi. And others. Na wengine. And we are God is reminding us. Na Mungu anatukumbusha. That we need to remember these witnesses. Ya kwamba tunafaa kukumbuka hawa shahidi. And when we look at these witnesses. Na tukiangalia hawa shahidi. They will help us to look back and see. Watatusaidia kutazama nyuma na kuona. And get rid of sin. Na kuwa na kuondoa kila aina ya dhambi. And be in a position to run a race. Na tuwe katika hali ya kukimbia mbio. With the endurance that we just have been set about. Kwa kumuhimu kwa ile mbio ambayo imewekwa mbele yetu. And because of these struggles. Na kwa sisi ya kwa ajili ya hii ngumu. Because of the way the world is like. Na kwa ajili jinsi dunia ilivyo. God want to encourage someone this morning. Mungu anataka kumhimiza mtu asubuhi ya leo. He want to encourage somebody who is lost. Anataka kumhimiza mtu ambaye amepotea. Somebody who is feeling that he is discouraged. Na mtu ambaye anasikia amekata tamaa. This day God is telling us. Siku ya leo Mungu anatuambia. Today that he will give you rest. Ya kwamba atakupatia pumziko. According to Matthew 11, 28 and verse 30. Kulingana na Mathayo 11, 28 hadi 30. God is speaking with a loud voice. Mungu ananena kwa sauti. And he is saying, come to me. Na nasema njooni kwangu. Are you who are baby and yet inwardly we are being renewed.
even at difficult times. Hata wakati mgumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God is telling us. Mungu anatu. He is encouraging somebody this morning. Anahimiza mtu asubuhi ya leo. That let perseverance finish its work. Wacha yule ambaye huhifadhi amalize kazi yake. James is encouraging us this morning. Yakobo anatuhimiza. In James 1, verse 2 to 4. Katika Yakobo moja. James is encouraging us and telling us, consider it pure. My brothers and sisters, whenever you face trials, na kwa hivyo God wants us to ask. Mungu anataka tumwombe.
24-25. Waibrania 10:24. That we require to consider one another. Ya kwamba tunapaa kuangaliana mmoja na mwingine. Let us consider how we may spur one another. Wacheni tuangalie vile huwa tunatibu wengine. Towards the love and good deeds. Kupitia matendo mema. Not giving up the meetings of brethren. Na tusiache kukusanyika pamoja. And as some are in the habit of doing. Kama ilivyo wa desturi ya wengine. But encouraging one another. Bali tuonyane. And all the more as you see the day approaching. Na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile. And if at all you are feeling discouraged this morning. Na kama unasikia ya kwamba umeishiwa na nguvu siku ile. Then that is not to drive you to isolation. Wacha isikupeleke mahali utakuwa katika upweke. And when those who are around you are discouraged. Na wakati wengine wanaokuzunguka wanakuwa pia wao. Let them not retreat into loneliness. Wacha wao wasirudi mahali pa upweke. And as Christians, as believers. Na kama Wakristo waumini. We are called to bear one another. Tumeitwa tuvumiliane. We carry the burdens of one another. Tubebe mizigo ya wengine. According to Galatians 6:2. Kulingana na Wagalatia. Let us lift one another. Wacheni tuinuane. Because we are made for a community. Kwa sababu tumeunganishwa. We are made for a healthy church. Tumeunganishwa kama kanisa lenye afya. Because a healthy church is a source of encouragement. Kwa sababu kanisa lenye afya ni kiini cha kuhimizana. Let us encourage one another. Wacheni tuhimizane mmoja na mwingine. Let us love one another. Wacheni tupendane. Let us inspire one another. Wacheni tuweze kukutiana nguvu. As we serve others. Tunapotumikia wengine. Bwana asifiwe. The Bible says in Psalms 133. Biblia inasema katika Zaburi 133. Ni vizuri aje na ni muhimu. A thing for brethren to dwell together in unity. Wakati ndugu anapoishi kwa imani pamoja. And when we go to verse 3. Na ukienda katika mstari wa 3. There God commands a blessing. Hapo Mungu amrudisha baraka. So God is telling us that we unite one another. Kwa hivyo Mungu anataka kuambia tu. We pray together. Tuombe pamoja. Because a family that pray together, they stay together. Kwa sababu jamii hiyo baa pamoja uishi pamoja. Be your brother's keeper. Uwe wewe ndio mwangalio wa uni. Even at the time of difficulties. Hata nyakati za umagumu. Let us learn to unite. Tujifunze kuungana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Therefore we require to take heart. Kwa hivyo tunafaa kuhimizwa. Jesus is encouraging us this morning. Yesu anatuhimiza asubuhi. We require to take heart. Ya kwamba tunafaa kuwa na. Because you already overcame the world. Kwa sababu umeshinda ulimwengu. According to John 3:16-33. Kulingana na Yohana 16:33. Jesus was telling his disciples. Yesu alikuwa anambia wafuasi wake. That a time is coming. Ya kwamba wakati unakuja. And in fact the time has already come. Na hakika wakati ndio sasa. Whereby you will be scattered to your homes. Ya kwamba mtatawanyika katika manyumba zenu. And you will leave me alone. Na mtaniacha peke yangu. And yet I am not alone because he was with his father. Ili hali siko pweke bali niko na baba yangu. And Jesus was telling his disciples these things. Na Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake haya maneno. So that he may have peace. Ili wakuwe na amani. So that they may have peace. Ili wawe na amani. And in this world. Na katika hii dunia. You have many troubles. Utakuwa na shida nyingi. But we require to take heart. Lakini tunafaa kujihimiza. Because Jesus Christ himself he overcame. Kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda. He overcame the world. Alishinda ulimwengu. And he is giving us an assurance. Na anatupatia hakikisho. He is strengthening us. Anatuhimiza. That whatever you are going to go through. Ya kwamba chochote ambacho. Know that our Jesus Christ. Jua kwamba Yesu Kristo. He already overcame the world. Asa shinda ulimwengu. And before Jesus was betrayed. Na kabla Yesu asalitiwe. And taken to be crucified. Na akapelekwa kusulubiwa. And he told his disciples. Aliwaambia wanafunzi wake. What will come. Akile ambacho kitakuja. And these things that we are seeing today. Na haya mambo ambayo tunayaona leo. They were already foreseen by Jesus Christ. Yalikuwa yashaonekana na yametabiriwa. He encouraged his disciples. Na anahimiza wanafunzi wake. To continue trusting in him. Waendelee kumtumainia. To remain in him. Wabaki kwake. Not to waver. So wasiyumbayumbe. To focus in Jesus Christ. Bali wamtazame Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Therefore today. Kwa hivyo siku ya leo. God is telling us. Mungu anatuambia. That we require. Ya kwamba tunachukua. To know that the things that we are saying today. Kujua ya kwamba yale mambo tunakubana nayo leo. Jesus Christ saw them. Yesu alishayaona. Today
Today God is saying leo Mungu anasema that we care, he cares for you. Ya kwamba anakushughulikia. He cares for you in First Peter. Anakushughulikia katika Petro wa kwanza. Of verse 5 and verse, chapter 5 and verse 7. Sura ya 5 mstari wa 7. That we require to cast our anxiety. Ya kwamba tunafaa kuweka hofu yetu. On him. Kumpatia because he cares for us. Kwa sababu anatushughulikia. You may think your problems are very small. Unaweza fikiria shida zako. You may think the problems that you are talking about that is insignificant. Unaweza ona kama shida tunaongea. Na wakati Mungu aliona lile jeshi la 10,000 and he told Gideon
Na Biblia inasema ya kwamba walijitenga katika mia. And the Lord God received all the glory. Na Mungu Baba akapokea utukufu wote. Today I want to tell you. Leo nataka kuambia that you can do all things. Ya kwamba unaweza kufanya kila kitu. Christ who is going to strengthen you. Kupitia Kristo akutiaye nguvu. You can do all things. Unaweza kufanya mambo yote. Through Christ. Kupitia Kristo who is going to strengthen you. Akutiaye nguvu. He was able to do for Gideon. Aliweza kumtendea Gideon. Kwa hiyo atatutendea. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. I want to encourage somebody. Na nataka kumhimiza mtu. I want to tell you that you be strong and very courageous. Nataka kuambia kwamba uwe na nguvu na uwe na ujasiri. Just the way God spoke to Joshua. Kama vile Mungu alimnenea Joshua. And he spoke to Joshua. Na alimnenea Joshua. And he told Joshua. Na akamwambia Joshua that be strong. Ya kwamba kuwa na nguvu. To and also to be courageous. Na pia uwe na ujasiri. Remember at that particular time. Kumbuka wakati ule Moses had already died. Musa alikuwa ashaaga. And there was a very big gap. Na kulikuwa na pengo kubwa sana. In Israel in terms of leadership. Pale Israeli katika hali ya uongozi. Because he could not feed the people, not even imagine that he could feed the shoes. Kwa sababu Joshua hakuwa na kama na zaidi hata. And Joshua felt he was very inadequate. Na akasikia ya kwamba hakuwa ametosha kama. And that is why God reminded Joshua. Na sababu Mungu akamkumbusha Joshua. About God himself, kuhusu Mungu mwenyewe, that God has made his people. Ya kwamba Mungu ameagana na watu. He will never leave them. Ya kwamba hata wai wa. He will never forsake. Hata wai wapungukia. Today God is not going to leave you. Mungu hata kuachia. He is not going to forsake you. Hata kupungukia. Be strong and courageous. Kuwa na nguvu na uwe na ujasiri. Be in the position to climb mountains. Kuwa na hali ya katika hali ya kupanda milima. Focusing on this Jesus. Ukimtazama huyu Yesu. Asking him. Ukimuomba for the energy akupe nguvu and he also gives you na atafanya vile. The meaning of storm katikati ya dharuba. The meaning of this storm katikati ya hizi dharuba. May God help you. Mungu akusaidie to stand kusimama. And that is why God has continued. Na ndio sababu Mungu anaendelea to encourage us kutuhimiza to ensure that we stand kuhakikisha kwamba tumesimama. God is good because every time kwa Mungu ni mama kwa sababu kila wakati he sees more than we can see. Huwa anaona zaidi ya tuonapo. And that is why he can never hide anything. Na ndio sababu hawezi kuficha chochote. To his people. Kwa watu wake. And therefore as we are in the midst of storm. Na kwa hivyo wakati tunapitia katikati ya dhoruba. God is so assuring, he is telling us we can still continue worshiping him. Mungu anatuambia tunaweza endelea kumwabudu. We can continue serving him. Tunaweza endelea kumtumikia. We can also continue serving others. Tunaweza endelea pia because when you serve is an act of humility. Kwa sababu unapotumika ni wa hali ya unyenyekevu. Being a servant na kuwa mtumishi to those amongst you. Kwa wale ambao wako katikati yako. Because Jesus came to be served. He did not come to be served. Kwa sababu Yesu hakuja kuhudumiwa. But he came to serve. Bali alikuja kutuhudumia sisi. And therefore when we serve others. Na kwa hivyo tunapotumikia wengine. According to Galatians 5:13. Kulingana na Wagalatia 5:13. Then we should reflect Jesus in our daily lives. Tunafaa kumuonyesha Yesu katika maisha yetu ya kila siku. We continue worshiping him. Tunaendelea kumwabudu. Despite the many things that may be happening. Bila kujalisha mambo mengi ambayo yanayotokea. We have to share our testimony. Tunafaa kugawanya ushuhuda wetu. Your testimony can make disciples. Ushuhuda wako unaweza tengeneza wanafunzi. The Bible says in Luke 8:39. Biblia inasema katika Luka 8:39. Ya kwamba rudini nyumbani. And tell the great things the Lord has done for you. Na useme unene mambo makubwa ambayo Bwana amekutendea. Encourage someone by telling him. Akimhimiza mtu na kumwambia what the Lord has done. Yale Bwana ametenda. God instructs us to go. Mungu anatuagiza tuende. And make disciples. Na tuweze kufanya wanafunzi. And that we should not keep good news. Na kwa hivyo hatufai kuweka zile habari to yourself. Ujiwekee wewe. Share with somebody else. Zawanya na watu wengine. According to Matthew 28. Kulingana na Mathayo 19. Na mstari wa 19. We want to make disciples. Nafaa kufanya wanafunzi. You should not keep good news. Alifai kujiwekea habari to yourself. Ujiwekee hizo habari tena. Share with other people. Kawana na watu wengine. God we want to continue praying. Mungu anaendelea pia kuomba. Because this is one of the best way to worship God. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ndio njia muhimu sana ya kumshukuru.
sura ya tano mstari wa kwanza. Saying that we pray without ceasing. Yanasema omba bila kukoma. Because prayer they hold immense power. Kwa sababu nguvu iko katika maombi yana nguvu. It also bring relief. Na pia inaleta pumziko. And peace during difficult times. Na amani wakati wa mambo magumu. Therefore we also require to worship him. Kwa hivyo pia tunastahili kumwabudu. Through music because we want to show compassion. Kupitia muziki kwa sababu anataka kuonyesha huruma. For God. Kwa Mungu wetu. Colossians 3:16. Wakolosai 3:16. He said, "Can you ask to sing unto God?" Tumwimbie Bwana. We sing a psalm to God. Tumwimbie Mungu zaburi. When you are doing your work, sing a hymn. Unapofanya kazi yako imba wimbo. When you bring us, when you sing a song unto God. Unapomwimbia Mungu wimbo. With us giving with full in our hearts. Ukiwa na shukrani katika moyo wako. You'll find that you'll be relieved, it'll bring relief. Utapata utakuwa na pumziko katika moyo. It'll bring peace. Unaleta amani. Even during difficult times. Where to need the word of God. Unastahili kusoma neno la Mungu. Let this word that not leave your mouth. Wacha hili neno lako lisitoke kinywani mwako. When we read the word of God. Tunaposoma neno la Mungu. It will strengthen us. Kweli inatutia nguvu. It will help us to have that relationship with God. Pia kweli inatusaidia kuwa na uhusiano mwema. We also be able to understand his character. Na tutakuwa na katika hali ya kuelewa tabia yake. The Bible says in 2 Timothy. Biblia inasema katika Timotheo wa pili. Chapter 3:16. Sura ya 3:16. That it is this that all scriptures is God breathed. Ya kwamba kila andiko limefutwa na Mungu. And it is profitable for teaching. Na ni ina faida katika kufunza. It is profitable for rebuking. Na pia katika kukemea. And training in righteousness. Na pia kuelimisha katika utakatifu. The word of God equip us to live. Neno la Mungu linatusaidia kuishi. To live a righteous and immense full life. Kuishi katika maisha ya uadilifu na yenye haki. And therefore every day. Na kwa hivyo kila siku. Let the word of God. Wacha neno lako Mungu. You meditate it day and night. Ulitafakari usiku na mchana. Let it never leave your mouth. Wacha lisitoke kinywani mwako. Because it will make you to be prosperous. Kwa sababu itakufanya ukanawiri na kufanikiwa. We can stand up. Tunaweza simama. We can stand up in the name of Jesus.